Asante kwa kuchagua Adventist Show TV. Subscribe, share, comment ili upate matukio na vipindi vinavyokujia. Watu wa nguvu, mambo vipi. Karibu sana kwenye Adventist Show TV. It is on Friday. Wanasema kwamba ni happy Sabbath kwa Adventista wote ambao bila shaka wanaonitazama hapa ndani. Nashukuru sana kwa support yako muhimu ambayo bila shaka unaendelea kutu support kabisa hapa mtazamaji wangu. Kisha kwamba una subscribe ikiwa kama bado hujafanya vile, napendeza tena zaidi tukiwa tunasonga viwango vingine. Yaani tunayo target ya 10,000 by the end of this year. Sema kwamba ukiwa unajitahidi bila shaka yote yatakuwa. Right, welcome to the weekly review ambao bila shaka tunaenda kukujuza yale ambayo labda mambo ambayo yameweza kutokea wiki nzima. Jua kwamba wengi hawako na chumba na bila shaka sasa hivi watu wana date. Mambo mazuri tena zaidi, wengi hawakuwa na pesa, labda Mungu amefungua njia, mmeweza kupata angalau kitu, inapendeza tena zaidi. Kuna wengi ambao mmeweza kupata kazi. Kwa uchungu kabisa ni kwamba kuna wengi ambao labda wameweza kupoteza wenzao. Nasema kwamba pole na makiwa kwa familia zote labda ambazo zimeweza kupoteza wapendwa wao. Mtazamaji wangu, najua kwamba wengi wanaendelea kujisatiti hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo ya maisha yanakuwa mazuri tena zaidi. Lakini hiyo kesho ama siku ya Sabato tarehe 30, bila shaka mambo ambayo yamekuwa yakipangika, najua wengi watakuwa katika sehemu mbalimbali, wengi watakuwa katika makanisa ni mwao, kanisa la Gikomo ambalo bila shaka mimi mwenyewe nashiriki, tutakuwa na Pasaka, kanisa la kanisa ama kwaya ya YVM bila shaka watakuwa na ile Thanksgiving. Kumbuka kwamba waliweza kupata ile ajali ambayo waliweza kumbana nao, Mungu akaweza kuwatoa. Na hiyo kesho masiku ya tarehe 30, hiyo kesho karamu imeandaliwa pale kuhakikisha kwamba angalau waweza kupata mashini ambazo waliweza kuzipoteza bila shaka. Na kwaya ya Destiny Choral ikiwa inashirikishwa na studio ya Destiny itakuwa na shughuli pale Nyanchua campground. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa, nyote kwa pamoja mweza kuja kisha mweza kuweza kuimba. Itakuwa ni music Sabbath kubwa tena zaidi, na wengine shikalagala. MC Idel atakuwa pale kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Kwa hivyo atakuwa katika sehemu hile shikalagala polytechnic. Unajua kwamba kesho kutakuwa ni kuzuri, mambo yatakuwa yanachemka. Na bila shaka tarehe 7 tunayo wana signature music group watakuwa na shughuli pale ATC. Bila shaka karibu sana, mweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, mweza kusupport kipaji bila shaka. Na bila shaka hapa sasa, hapa Adventist Show TV tunao sivi na Adventist, tarehe ni 9, mwezi ni wa Disemba. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa, karamu inazidi kuandaliwa. Je, wewe utakosa karamu hiyo ama namna gani, mtazamaji wangu? Lakini nakupenda sana mtazamaji wangu. Kwa hivyo kisha kwamba unazidi kujiandaa vilivyo, tuhakikishe kwamba Adventist Show TV tunaipeleka into another level. Nikipenda tuweze kufanya vipindi live streaming, itakuwa inapendeza tena zaidi. Tukija pamoja kwa pamoja sisi wote tunaweza kusupport angalau Adventist Show TV iweze kufikia wewe kwa njia safi tena murwa, kwa mpigo tena zaidi, mtazamaji wangu. Kwa sasa nafika kikomo kwa kipindi chetu cha weekly review. Jina langu ni MC Wesi. Kisha kwamba una subscribe na share kabisa, wengi waweze kupata ujumbe huu, watu waweze kubarikiwa, watu waweze kujuzwa. Kumbuka kwamba we as an Adventist Show TV, we empower a soul kila wakati. Kisha kama unatufikia kwenye nambari yetu ambayo iko hapo chini, unatufuatilia mitandao yetu yote ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok, itakuwa inapendeza tena zaidi. Jina langu ni MC Wesi. Bye bye kwa sasa.